Rais William Ruto leo anaanza ziara rasmi ya siku tano katika maeneo ya North Rift. Aidha, ziara ya rais itaanzia maeneo ya Maasai Mara ambako anazindua rasmi sherehe ya tamaduni ya jamii ya Kimaasai kabla ya kuelekea Nakuru kwa uzinduzi wa nyumba za bei nafuu. Kwenye hafla ya leo kaunti ya Narok, viongozi wa eneo hilo wameahidi kuendelea kuimarisha tamaduni ya jamii hii inayoenziwa hadi kimataifa. Gavana Patrick Ole Ntutu akizungumza kabla ya uzinduzi rasmi hii leo amemtaka rais kuzingatia miradi zaidi ya maendeleo katika eneo hilo. Hiyo nyama unafikiri bado iko mbichi? Sababu kubwa tuko hapa ni kusherehekea mila yetu, kufunza watoto wetu mila, kujikumbusha mahali tumetoka, kufikiria na kutafuta namna ya vile tunaenda mbele. Tutajadiliana mambo kadhaa katika hizi siku tatu zijazo. Na pia sisi pia kama jamii tushikane pamoja, tulete pamoja vitu zetu ili tusaidiane wale ambao wako na mashida na pia wale ambao wanapitia mambo mengi kama pale Samburu, kama huko Kiamus, tunataka kushikana pamoja ili tuweze kushikana na kusaidiana.